السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعدكم حميدي من عزمه سبحانه وتعالى لكم تكي رحمة كي بنزي شاكب ونمتومي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى تكندلي أنا سلسلة يتو شاكبين لشا حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. إن شاء الله تعالى leo katika kipindi chetu hichi naomba tukumbushane na tuelezane kuhusu malezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sote hapa duniani ni tuwe ni walezi au waangalizi wa kila mmoja wetu. Kila mmoja ana jukumu lake katika kulea. Ima ni ndani ya nyumba, ni mzazi, ima ni mwalimu, ima ni community as a community, kuwalea watu wa pale mtaani, ima ni mjomba, ima ni anti au shangazi na kuendelea. Je, tuangalie mujtamaa wetu. Kwanza tuanze ndani ya nyumba, malezi yetu yako hali gani? Ikiwa tuko ndani ya nyumba, malezi yetu watoto wetu tuwalea vipi? Kwa sababu kila mmoja atakwenda kuulizwa, sote tutaulizwa, sote ni wachunga. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akasema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. متakuwa na mutaendelea kuwa ni watu wema, watu wazuri. Ikiwa tafanya nini? Tutaendelea kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hakusema ni baba katika nyumba peke yake wala mwalimu peke yake. Alitaja umma, nation, all the people, kuwa sote tutakwenda au tukitaka kuwa ni watu wema au watu wazuri ni ambao kwamba tutambrishana mema na kukatazana maovu katika mambo yetu yote. Na malezi ni moja katika hayo mambo. Tuangalieni kama mzazi, sisi wazazi ndani ya nyumba, twawalea vipi amana tulipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watoto? Wamlea vipi mtoto wako? Kama Mungu amekupatia huyu kijana katika mavazi, katika kumsomesha, katika kuishi naye ndani ya nyumba, twawalea vipi watoto? Leo inkuwa mtoto, twaweza kumwashia kipindi cha katuni chaitwa Shark au Shakala Bumbum. Kipindi ambacho kwamba mtoto mpaka nyimbo amezihifadhi. Mtoto ambaye kwamba aweza kuhifadhi ABCD. Leo huyu mtoto hatuwezi tukamfanya ahifadhi alif B. Haezi kuhifadhi nashidi yoyote. Mtoto ambaye kwamba haezi kuhifadhi hata aya Qur'ani. Lakini huyu kijana aweza kuhifadhi, au mtoto tangu na mdogo tuamuhifadhisha nyimbo za cartoon, lakini kusoma alif B pia haezi. Ni malezi gani ambayo kwamba mtoto twamlelea na tutakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tujiulizeni nafsi zetu na tujipimeni, fa aina tadhhabuna, twaenda wapi? Leo mtoto twaweza akaingia chooni ukamwambia, ama akakwambia leo tumfundishwa skuli tuingie chooni na viatu. Wewe kama mzazi huwezi kumwambia chooni Mtume ametuambia uingie na viatu kabla hata skuli tu, tukamwambia si jams peke yake, kuna kadhaa na kadhaa, ukiingia ungie na mguu wa kushoto kwa sababu ya kitu fulani. Sunna ya Mtume ametufundisha. Leo watoto wetu katika malezi yetu tumekosea wapi? Tumekosea kumweka Mtume mbele. Hawamwoni Mtume ndani ya nyumba. Mtoto hawaoni tukisoma adhkari za jioni, adhkari za asubuhi. Mtoto haoni mambo ya kidini ndani ya nyumba.
isipokuwa siku ya Ijumaa tasikia tu Qur'ani, Suratul Kahf, au Ramadhani, au ni watu wenda mbio na kufanya ibada na nyumba zabadilika. Siku zengine hawaoni mabadiliko yoyote. Tujue haya malezi, mtoto tunayomlelea, tutakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia katika hadithi yake, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja wenu ni mchunga. Angalia, hakusema mtu fulani. Hapa kwanza, la kwanza aloanza kategoria ya kwanza asema kullukum. Nyote ni wachungwa. Kwa sababu kila mmoja ana jukumu lake la kulea. Wewe mwalimu wa madrasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambia nini katika kuwalea watoto madrasa? Vipi mtoto twamlea, twamwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kuf. Kumtukana Muislamu wenzako ni ufasik, na kupigana naye na kumuua ni ukafiri. Kisha mimi na wewe walimu twasimama juu ya mimba, twatukana walimu wenzetu, twatukana Waislamu wenzetu. Mtoto atuona malezi gani tunampatia? Malezi ambayo kwamba tuwapatia watoto ni malezi aina gani? Malezi ambayo tunapatia mtoto ni malezi ambayo kwamba yamweka mbali na Mwenyezi Mungu au yamweka karibu na Mwenyezi Mungu? Malezi ambayo kwamba yamfanya mtoto awe karibu na mahaba ya mtumi au awe mbali na mahaba ya mtumi? Tujiangalieni ni malezi ambayo kwamba tunapatia mtoto. Mtoto atakwenda kutushtakia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale yote ambayo kwamba tumempatia hayatumsaidia kama tukimweka karibu na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukimalizia kiswa chetu cha katika malezi, mtoto mmoja au mzazi alimpeleka mtoto wake, ikawa yeye ni mtu mzima, aenda na mtoto wake kusoma darasani. Mtoto amwambia mzazi, kwa nini baba nipeleka mimi darasani usiku? Kwa nini unanishika mkono? Kwa nini unanifanya hivi? Nitakwenda kuteza nini? Baba amwambia utakuja kujua baadaye. Baada ya muda ukipita, baada ya muda ulipokuwa uendelea, siku moja yule baba alipomaliza katika darasa yake au siku ya pili enda darasani, akashikwa na mikojo katikati ya ndia. Ikawa mbali na msikiti, lazima rege nyumbani. Alipofika pale katikati akamwambia mtoto wake na haoni nikipofu, ambaye mtoto wake sahihi nasikia kwenda chooni, siwezi tena kuzuilia. Mtoto akatafuta pahala katika kichaka, akachimbua chimbua ardhi iliyokuwa nzito, akachimbua chimbua, akapata michanga, akamwambia babake sasa waweza kukojoa. Alipomaliza mzazi wake kufanya haja ndogo, mzazi akamwambia mtoto wake turudi zetu nyumbani. Mtoto akamza, kwa nini tunaenda msikitini tukasikia darasa? Alipofika nyumbani akamwambia mbele ya mzazi wa mamake, mama yule mtoto, kuwa mtoto wangu sasa shapata elimu, faida mimi kumpeleka mtoto wangu ni hili. Akamuelezea kiswa. Kwa hivyo tusione tukimpeleka mtoto, malezi tunamleza mtoto waangalia muhadhara, waangalia mawaidha, mtoto aelewa nini? Mweke asikilize. Huwezi kujua mtoto aweza kushika hata kama jambo moja akaja kukukumbusha, kama huyu mzee alikumbushwa na mtoto wake kwa kuchimba ardhi ili toke mitanga kikojoa, mikojo asimregelee. Kwa sababu nini? Alisikia darasani kuwa haifai kukojoa katika ardhi iliyokauka na nzito, kwa sababu mikojo atakuregea katika mwili wako. Akajua, nimempeleka mtoto wangu akapata elimu. Suala ni sisi malezi yetu tunayofanya. Vipindi tuko tayari uketi na watoto wetu kuangalia mpira, tuko tayari kama haelewi, uko tayari uketi na mtoto angalie mpira, mambo yote uko tayari, lakini kumpeleka darasani kusikiza darasa kama wewe au kuketi kusikiza darasa, twasema bado hajafika wakati, atakuja baadaye. Fa aina tadhahabuna, tujihesabuni nafsi zetu na malezi ya watoto wetu, tutakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Mpaka hapa tutakoma, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza maneno mazuri na kuyafuata. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.